kupungua au kuongezeka kwa virutubishi mwilini, kupungua au kuzidi kwa virutubishi mwilini. Kwa hiyo akipungua mtu virutubishi mwilini anakuwa na lishe duni, lakini vikiongezeka vikazidi, anakuwa na unene uliopitiliza. Hiyo yote ni utapiamlo. Kwa hiyo ipo katika hizo mbili, virutubishi vinaweza vikapungua au vikazidi mwilini. Kwa hiyo utapiamlo kuna aina mbili, kuna utapiamlo mkali na utapiamlo sugu, au tunasema acute and chronic. Sugu na utapiamlo mkali. Tukiongelea utapiamlo mkali ndio tunakutana na ukondefu, tunakutana na uzito pungufu, hasa kwa watoto chini ya miaka 5. Leo sana sana nitakuwa nazungumzia watoto chini ya miaka 5, utapiamlo kwa watoto chini ya miaka 5, lakini pia wajawazito. Tukiwa tunapima hali za lishe huwa tunapima uzito. Mfano ukizungumzia utapiamlo huu mkali, yani ukikuta mtu tunasema ukondefu wanaupima kwa kuangalia urefu wa mtoto na uzito wake, lakini unaweza ukapima mzingo wa mkono kwa kutumia hii hapa inaitwa MUAC, mid upper arm circumference, wanapima mzingo wa mkono. Kwa hiyo hiyo hapo pia inakusaidia kujua huyu mtu ana utapiamlo mkali. Kama yuko kwenye kijani anakuwa yuko sawa, lakini kama yuko kwenye njano anakuwa na utapiamlo wa kati au moderate, lakini nyekundu anakuwa na utapiamlo mkali, ni severe acute malnutrition. Kwa hiyo tunaangalia na vingine, uvimbe wa miguu, hamu ya kula. Kwa hiyo hivyo vyote vinamfanya huyu mtoto mwenye ukondefu au mwenye ukondefu. Kwa hiyo vyote vinapima utapiamlo. Lakini pia kuna uzito pungufu. Hapa tunatumia uzito wa umri. Uzito na umri wa mtoto vinaendana, unatumia grafu za ukuaji. Lakini pia kuna utapiamlo sugu ambao unaitwa chronic malnutrition, ambayo ni udumavu. Udumavu huu unapimwa kwa urefu kwa umri. Urefu na umri wa mtoto vinaendana. Sasa udumavu huwa ni mbaya, unakuwa chronic kwa sababu mtu urefu na urefu haurekebishiki. Mtu akishazaliwa ni mfupi, basi ataendelea kuwa mfupi. Lakini pia utapiamlo mbaya zaidi ni wa akili, cognitive, akili. Ukidumaa akili ndo hatari, mtoto anakuwa afundishiki, haelewi. Hiyo ndo mbaya zaidi. Kwa hiyo leo nitakuwa nazungumzia utapiamlo. Kwa hiyo utapiamlo hapo tutakutana na ukondefu, udumavu, uzito pungufu wa virutubishi kama vitamini na madini, lakini pia na unene uliozidi au kiriba tumbo ambao unapelekea magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza. Basi leo tuanze kuzungumzia sababu za utapiamlo. Sababu nitatumia tunasema causes of malnutrition. Nitatumia UNICEF walivyozichambua kwenye frame yao, UNICEF conceptual framework of malnutrition. Tutazungumzia mfumo wa UNICEF. Wamechambua katika hizi sababu, wamezitenga katika maeneo matatu. Moja, walichambua sababu za msingi, wakachambua sababu za kati, au sababu za msingi, za kati na sababu za karibu. Kwa sababu za msingi ni zile ambazo zipo katika zinaweza zikawa katika ngazi ya kitaifa, ngazi ya chini kabisa ya kaya, ambayo ndo msingi wa matatizo au root cause. Unaweza tukaziita root cause au mizizi. Root cause, sababu za chini kabisa ambazo zinasababisha hizi nyingine, sababu za kati, lakini sababu za karibu. Kwa unachora hapo, nimekuwekea hapo, utakuwa unaiona hapo inapita hiyo. Inaitwa UNICEF Conceptual Framework on Causes of Malnutrition. UNICEF Conceptual Framework of Malnutrition inakuwa inapita hapo, utakuwa unaiona hapo. Kwa hiyo utakuwa unaiona hapo. Tukianza na sababu za msingi
Sababu za msingi ni zipi? Sababu za msingi tunakuta mle rasilimali, sawa? Rasilimali, upatikanaji, upungufu wa rasilimali. Mfano rasilimali hizo, zipo rasilimali nyingi. Nitakuja siku moja niandae kipindi rasilimali. Zipo rasilimali watu, rasilimali zinazoshikika na zile zisizoshikika, tangible na intangible. Zipo rasilimali zinazoshikika na zisizoshikika. Kwa hiyo rasilimali kama ardhi, kama nyumba, kama magari, kama pesa, kama ufahamu au maarifa au elimu, lakini pia afya, hizo zote ni rasilimali. Kwa hiyo huwa kuna rasilimali nyingi, kuna sijui human, social, natural, physical, financial, hizo zote ni rasilimali. Kuja siku moja nilizungumzie. Kwa hiyo hizo rasilimali zinaweza zikasababisha mtu akikosa rasilimali ambazo zinaweza zikamsaidia, labda ana ardhi ya kulima, anaweza asiwe anapata mavuno, asiwe anapata chakula. Kwa hiyo chakula hicho kikikosa, kinakuja kupelekea upungufu wa chakula katika kaya, kwa mtu binafsi katika kaya, lakini pia kwa taifa. Watu wengi wasipokuwa na ardhi wanaweza kusababisha hawa watu wakose maeneo ya kulima mazao. Kwa hiyo maeneo yakikosa, watakuwa na upungufu wa chakula, inaitwa food insecurity. Baada ya hapo ulaji utakuwa duni, then utakuja kusababisha utapiamlo, au watoto wale watapungukiwa na virutubishi kwa kutokupata chakula, lakini pia magonjwa yanaweza yakatokea. Sababu nyingine, hizo ni rasilimali, lakini pia anaweza akawa ana rasilimali, labda fedha, ana ufahamu zaidi kuhusu masuala ya lishe inamwathirije mtoto asipokuwa na lishe bora. Kwa hiyo hizo zote ni nini? Rasilimali. Lakini pia kuna mila na desturi. Kuna mila na desturi nyingine ambazo ni mbaya katika jamii, zinaitwa tabu, ambazo zinasababisha au zinafanya, zamani ulikuwa unasikia kwamba mama akiwa mjamzito labda asile mayai. Kuna vyakula baadhi ya makundi yanakatazwa asitumie. Au kuna vyakula ambavyo vinakuwa ni vyakula vina lishe, vina virutubishi vingi, lakini vinakuwa prohibited au vinakatazwa na watu kutumia katika jamii kutokana na mila na desturi. Kwa hiyo inapelekea hawa watu wapungukiwe na virutubishi kwa kukosa hivyo virutubishi kutoka kwenye hivyo vyakula. Kwa hiyo inasababisha nini? Inasababisha sababu za kati. Sababu za kati zinapelekea sababu za karibu. Sababu za karibu zinaenda kupelekea utapiamlo, utakuwa unaona hapo kwenye chati. Lakini pia kuna sababu za kiuchumi. Sababu za kiuchumi, unakuta migogoro, vita na migogoro, uongozi mbaya, uchumi dhaifu. Hii na yenyewe ni sababu ya msingi inayoweza kusababisha utapiamlo. Hapa unakutana na mifumo ya kisiasa, itikadi, mfumo wa uchumi. Unakuta labda sehemu kama nchi zetu hizi zinazoendelea, unakuta viongozi mara nyingi wamekuwa watu wa kufoja rasilimali, siasa za ufisadi, za unyonyaji, za rushwa. Kwa hiyo pesa nyingi ambayo ingesaidia watu, kusaidia kuleta huduma za afya, kusaidia kufanya matibabu kwa watoto na wajawazito, zinatumika kwenye foji ya ufisadi, rushwa lakini pia ufisadi, rushwa na utakatishaji. Hiyo fedha ambayo ingetumika kusaidia haya makundi ambayo ni vulnerable au makundi hatari, inaingizwa huko kwenye kufojiwa, kutumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo inasababisha hawa watu wakose huduma za msingi za afya, lakini pia huduma za kilishe. Kwa hiyo inapelekea watu wawe na utapiamlo. Katika nchi zetu na hapa Tanzania vipo, unakuta wanasiasa hawajali maisha ya watu maskini, watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo watu wale unakuta huduma za afya ni dhaifu au duni, unakuta huduma za jamii katika mazingira yao ni duni, hawana maji. Kwa hiyo haya yote yanaweza yakapelekea utapiamlo. Hii ni sababu ya msingi. Kwa hiyo ni uchumi, lakini pia na mifumo ya kisiasa mibaya. Lakini pia kuna hii, nitakujaga siku moja nielezee kama mada kabisa. Kwa hiyo pia kuna migogoro ya kivita. Unakuta nchi kama mfano Kongo ambapo kuna vita.
watoto unakuta kule kuna familia zile ambazo ni duni zinaathirika kwa namna moja ama nyingine kwa kukosa chakula. Kwa hiyo watoto wanapata utapiamlo, wanawake wajawazito wanapata utapiamlo. Kwa hiyo watoto wanaozaliwa wanakuwa wamedumaa, wengine wanapata ukondefu, kwa hiyo wengine wanafariki, lakini pia wengine wanapata matatizo katika kukua kwao. Lakini pia migogoro mingine, mfano unaona kama sasa hivi kuna mgogoro huu wa nchi za Marekani, Irani na Marekani, Israeli na Irani ambao wako kwenye vita. Mlango bahari ule unaoitwa Hormuz, Strait of Hormuz umefungwa, mafuta yamepanda bei. Mafuta yamepanda bei yanatuathiri sisi hata huku nchi za Afrika, nchi za Mashariki ya Kati, nchi za Mashariki ya mbali. Dunia nzima inaathirika. Kwa hiyo unakuta sehemu ambazo wana uchumi ambao hauko stable au hauko yani uchumi, kwa hiyo vitu vinapanda bei. Ukisha mafuta yakipanda na vitu vyote vinapanda bei. Kwa hiyo unakuta familia nyingine ambazo zinakuwa hazina uwezo ule wa kununua chakula, labda kupata mahitaji ya msingi na ya muhimu kwa fedha wanazoziingiza kwa kufanya vibarua huku na kule, wanakuwa wanaathirika kutokana na nini? Kutokana na hivyo vita. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa namna hiyo. Watu wanakosa vyakula vya muhimu vya msingi vya kulisha kwenye familia zao na kaya zao. Kwa hiyo vinakuja vinaleta food insecurity au kutokuwa na uhakika wa chakula katika kaya, vinapelekea lishe duni kwa watoto na wamama wajawazito. Lakini pia kuna nini? Kuna elimu duni. Nilikuwa nimeshaelezea, watu unakuta hawana elimu, wana elimu ndogo kuhusu masuala ya lishe na ulishaji wa watoto. Lakini pia kuna umaskini, kipato kidogo, ukosefu wa ajira au wa kazi au wa kazi za kuingiza vipato ambavyo ni constant au vipato ambavyo tukisema constant ni tutafsirije constant? Vipato ambavyo kipato rasmi cha kuingiza labda pesa na nini ili kununua chakula. Wale wanaotegemea kununua chakula, wale ambao hawalimi, labda wanakosa kazi ambazo ni zipo muda wote, kwa hiyo zinakuwa hazipatikani. Kwa hiyo inapelekea nini? Wakose uhakika wa chakula kwenye kaya. Hivyo inapelekea nini? Pungufu wa chakula kwa makundi niliyoyataja. Lakini baada hizo zilikuwa ni sababu za msingi ambazo nimesema. Kuna mfumo wa siasa na itikadi, mfumo wa uchumi, mila na desturi, lakini rasilimali. Sababu za kati au sababu zilizojificha. Tunasema sababu za kati inaitwa underlying causes. Zile zilikuwa basic causes, hizi zinaitwa underlying causes. Unaona hapa kwenye mchoro. Hizi tunazipo tatu. Moja inaitwa ukosefu wa chakula cha kutosha nyumbani. Ukosefu wa chakula au ukosefu wa uhakika wa chakula nyumbani au katika kaya. Ya pili, kuna malezi inadequate care and practice. Yani malezi na makuzi ya watoto au malezi na ulishaji usiofaa katika kaya. Lakini pia kuna mazingira yasiyo salama na huduma duni za afya. Hapa tunakutana na S and sanitation. Kwa hiyo zipo hizo sababu tatu: uhakika wa chakula, ulishaji kwa watoto na utunzaji, lakini pia huduma za afya na mazingira. Tukisema uhakika wa chakula kwa Kiingereza tunasema food security. Sasa upungufu wa uhakika wa chakula katika kaya unasema food insecurity. Nitakuja siku moja nielezee hii.